Mimi nimetoka kwa maji saa hii. Nimekuambia the crocodile is sick. Wewe unasema the crocodile is not sick. Nakwambia nimetoka kwa maji saa hii. The crocodile is sick. Wewe unasema the crocodile is not sick. You know, let me tell you. The opposition in Kenya is completely compromised. That is why nimekuwa nikiambia the Gen Zs and the young people of Kenya, you are the opposition. Take that role and play it. You are the opposition. Hii opposition yenye mnategemea hii hakuna kitu hapo. There is nothing. Stop putting your hopes where there is no hope. Let me remind you of a Bible verse inside the Bible. But on the third day, they came unto the tomb, bringing the spices which they had prepared. They entered in and found not the body of the Lord Jesus. And as they were afraid and bowed their faces unto the earth, two men stood by them in dazzling apparel. And they said unto them, Why seek ye the living amongst the dead? He is not here, he is risen. Did you not hear how he spoke unto you when he was yet in Galilee? That the Son of Man must die and on the third day rise again? And they remembered these words. Now there's something I want you to take away from that verse. Why seek ye the living amongst the dead? So I'm asking you Kenyans, why are you seeking for leadership where it's not? Why are you looking for change where there is no change? There is nothing that is in the opposition that can represent the future we want or the change that we want as young people. Let me tell you this. Did you know that there is one opposition leader who receives 2 million shillings weekly? Money from the consolidated fund. Forget Raila, huyu alishaingia kwa serikali. Hawa wenye wanasema wako kwa opposition. There is a guy there that receives besha shigana 2 million every week. And just the other day, he met with William Ruto. You see, I know things. Vile mnaniona hivi, it's not everything that you think I don't know that I don't know. I know more than you think I know. The other day, he met with William Ruto, and he was negotiating with William Ruto to be his running mate in 2027. Anataka kuwa running mate na ako opposition, anapinga Ruto, anasema extrajudicial killings, anasema this person has killed people through the police. Usiku wanapatana, anataka kuwa running mate ya Ruto in 2027, anaendelea kupokea pesa kutoka kwa consolidated fund, amepewa security ya serikali. Uhuru Kenyatta, the former president, aliiba pesa hii Kenya more than 6 trillion shillings wakiwa na Ruto. That same Uhuru Kenyatta akona 4 cabinet ministers ndani ya cabinet. That same Uhuru Kenyatta has a bank called NCBA whose biggest client is government, and it registered the highest profit the last financial year. Ako na waziri wanne ndani ya serikali, na bado ndani ya upinzani ako na watu wawili, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i. And you want to change this country, yet the source of the problem wants to be solution to the problem. How can Uhuru change Kenya? He cannot. He has benefited from this Kenya the way it is. Why would he want to change it? Why would he want it? It will threaten his business interests and that of his family. He cannot want Kenya to change. But yinyi mnasema Uhuru atatupea pesa, atatusupport, pesa yake ndio tutatumia kufanya campaign tubadilishe Kenya. Mubadilishe Kenya gani? Which country? Yet the Uhuru you are talking about is doing business with Ruto. The Uhuru you are talking about is relying on Ruto to make sure that kesi ya ICC isirudi. Usiku wanafanya siasa na Ruto, mchana akiingia kanisani mnapiga makofi mnasema unye ongea, then he speaks against Ruto, alafu mnabebwa ujinga. Fellow Kenyans, musipochanuka mutachanuliwa, na musipojipanga mutapangwa. I'm telling all the young people in Kenya, kawe ni young, my friend, it's not enough to be a voter. Simama ukue mbunge, simama mkue senator, simama mkue governors, simama mkue president. You are the ones who will change this country. Don't be sold the language of limitation by the devil.
The devil will always sell you the language of limitation. He'll always tell you, tangu lini ya young person akakuwa president? Wacheni kujaribu kitu yenye haiwezekani. Hiyo kitu haiwezekani. Who told you that if it has never been done, it cannot be done? Who told you that if it has never been done, it cannot be done? It can be done and it will be done. Muko na 15 million votes na bado mnajilimit. You still want to sing to the same old people. Wenye wameshinda akiba, mtu amekuwa mbunge 20 years, amekuwa waziri 20 years, they've never changed anything. Na wewe kama kakijana, uko 23 years, uko 24 years, uko 27 years, huna kazi. Bedsitter yako hata token huna. Sapa huku kula. Mia ulikuwa nayo ya mwisho umebet sport pesa. Na unaimba mzee mwenye ako 60. Unatusi kijana mwenzako. Kutetea mzee mwenye ako 60 mwenye amekuwa serikali miaka 40 na hajaibadilisha maisha yako. My friends, can you wake up? Hebu amkeni kutoka kwa usingizi. Toka kwa usingizi. Hii ni siasa. There's no joke here. Na msifikirie, unajua hatuna pesa ya campaign, sasa tutafanya nini? My friend, if money was everything, Jim Nambaru would be the governor of Nairobi. Yeah? If money was everything, Ngatia, who was the chairman of the Chamber of Commerce, would be the governor of Nairobi if money was everything. Because those people had money in billions, not in millions. But is money everything? It's not. Money is something, but it's not everything. It is something you need to facilitate the change you need. Na hiyo pesa tunaweza changa. 15 million young people, tukitoa mia. Do you know how much money that is? That's almost, I think, 1.5 billion? 15 million young people who are voters. Tukitoa mia ni pesa ngapi? Ongeza 0.1 na kuwa 150 million. Ongeza 0 ingine na kuwa 1.5 billion. It's 1.5 billion. Na tutosha kufanya campaign. Na tushinde urais. Just 100 bob. Na tunashinda. Let us believe in ourselves. Tuache kujieka chini. Tuache kutegemea. Tutegemewe. It is time for us to save our parents from this joke. This is a joke that our parents wamezoea since independence. Wamekuwa kizungushwa tu hivi. Na nimewakataza mambo ya ukabila. Na hiyo ukabila si mimi nilikama up nayo, ni nyinyi mlinifunza. Alafu siku hizi mnaniruka. Mnakaa ni kama sio nyinyi mlinifunza, na nyinyi ndio mlinifunza hiyo mambo ya kukataa ukabila. Mnaniruka saa hii na nyinyi, you are the ones who taught me that thing. Mliniambia hii ukabila hii imeharibu Kenya. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapigia mtu wa kabila yake bila kuangalia maadili mema, kama kuna mtazamo mpya wa kubadilisha nchi, na kama ana historia nzuri ya uongozi ambayo hai-involve wizi na corruption. You told me that. Hii Kenya tutabadilisha. Mimi najipiga moyo konde. Haters wakue, wasikue. Haters wa leo ndio fans wa kesho. Mbele bila kusimama. Gear number 6, twende mbele.